Rwakere Rwagatatu Rwakana Rwagatano, shangilia rais wetu. Karibu sana mheshimiwa rais, usugumuse na watu yako. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani agosho ngai no mwega. Na hende shode. Bwana Yesu asifiwe, nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Naona mumekuja kweli. Mwaminifu wachache unafanya nini? Naongezewa. So mumesikia? Na mimi nataka sasa nyinyi mtapanda na mti yangu hapa mwapange ili mkuwe na hiyo pesa mwanzishe sako. Alafu tu hapo mbele na nitakuwa nakuuliza, tusione ati nimeenda kuenda. Mi naenda nikiangalia nyuma kusema wale watu niliwaachia kitu wanafanya kazi mzuri. Nikamwambia watoto hawa sawa sawa,
lakini sisi kama wakulima iko kwa sababu ya abiria sisi tunasoma sana. Tunasoma saa 7 mchana na jioni, asubuhi mchana na jioni. Hiyo basi nasema endeleeni mkajaze dunia. Ndiyo kwa sababu hiyo mimi nimekuja peke yangu, kwa sababu mimi ni mkulima wa jana soma na nasoma saa 7. Akurino mwe huku. Akurino mwe huku. Yakurino mwe huku. Nimwona mwana mtu. Nimwona mwana mtu kwa kiwete. Siku ile tulipokuwa pale Ulikalao, ulikuja na ukatushikilia na ukatuletea pesa. Ndio kile nilizoja nikwambie. Pesa ile ndio ndio president yako na yake. Ilikuwa inabeba na watu wawili yake inabeba na mtu mmoja. Hasa mwenyewe umejileta. Bizi hata tunashangaa kama ndio itakuwaje. Kwa sababu ya kutusaidia na kutengeneza kanisa letu. Deputy President, we are very, very grateful. Tunakushukuru sana. Asante sana kwa kupata nafasi ya kushika Wakorino. Hata ukatuita Wakorino, tukakuja mpaka kwako nyumbani. Wakorino, tulishakuja mpaka kwako nyumbani, ni bila tukua wengi. So kupata nafasi, tuite tukiwa wengi. Ndiyo sasa tupange ile timu yenye itaenda State House. Kwa sababu hiyo ya State House, Your Excellency, utakuwa tunaona watu meupe, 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 meupe. Na siku hiyo Wakorino wanakuja kwako Your Excellency State House. Unaweza patia askari yako ruhusa waende nyumbani. Hakuna Mkorino anaweza kuuliza swali. Wakorino ni watu wazuri sana utakaa nao. Na tena hiyo siku usipange kazi nyingine. Wakorino ni watu wazuri watakufurahisha. Wale watu kutakuwa umepangia kazi, kazi yao itakwama. So tukuje saa 2, tukunywe chai, tukakae, tukunywe chai ya saa 5, tukakae, tukule lunch, tukakae, tukunywe chai ya saa 10, tukakae ndio tukule supper. Tukakae ndio tukunywe chai ya saa 4 na tukakae ndio tulale hapo. Kwa sababu sisi kama Wakorino tunakupenda sana. Akorino ni kuoka na tiguo. Ni kuoka na tiguo. Tuthie kwa muna nekata tutikadhie. Mwisho governor wa hapa, Susan Kihika. Akorino hawa wameniambia. Ati umekuwa ukikuja hapa asubuhi saa 7 na jioni. Na wamesema baba yako ndiye alikuwa anapeleka Wakorino State House. Sasa ndiye amezaa msichana yake mwenye ataongoza Wakorino wenye watakuwa wanaenda State House. Kwa hivyo tukikosa kwenda State House, wewe utakuuliza swali kwa sababu baba yako tayari ishapeleka State House. William Ruto ameshatupenda. Ameshasema tunaweza enda. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza fanya tusiende ni mtu mmoja. Governor anaitwa Susan Kihika ndiye anaweza fanya tusiende State House. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kumalizia hapo. Wakati sisi tumefurahi sana. Sisi kama Wakorino, wakati tumefurahi kabisa. Mtu mwenye ametufurahisha kabisa. Tunamuimbiaga wimbo inaimbwa mudu muradhime ni muradhime usio muradhime da gerume e mudu muradhime ni muradhime fururi muradhime ni muradhime naruto muradhime ni muradhime Rigathi muradhime ni muradhime. Sisi kama Wakorino tumesema kama umeshaombewa na hii wazee hakuna mtu mwingine unataka maombi yake. Hiyo maombi inaweza kusukuma mpaka tukutane Kiambu next year na sisi tunakuombea uendelee kuongoza taifa kwa heshima kubwa. Mnikubalishe mimi sisemi maneno ya siasa. Mimi najua mnakoja mimi niseme maneno ya siasa. Leo si maneno ya siasa. Kwa sababu ile kanisa nilikuwa nasoma kwanza ilikuwa AIC. Wakati nilioa Mkorino nikafukuzwa huko. Hasa tena Wakorino wamenikubali. Hasa mnataka niharibu hapa nifukuzwe hapa. Mimi nikoze kanisa muende binguni peke yenu. Nataka niwakaribishie mheshimiwa mbunge hapa. Mheshimiwa David Gekaria ili naye aendeze program. Asanteni sana. His Excellency the President, Deputy Order Protocols observed. Nataka kuwasalimu Wakorino mjambo. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu mmetualika tukuja hapa kuomba na nyinyi. Kwanza tumeona viongozi yenu wameomba hapa. Sisi Your Excellency tutaendelea kufanya vile mnataka mkikuwa pamoja na deputy wako kwa sababu hiyo ndio mrengo tunataka kupeleka nchi yetu mbele. Si mnasema namna hiyo? Vile hiyo ndugu yangu amesema, yeye ndiye amenifundisha siasa. Mimi nikifanya kazi hapa yeye alikuwa mea. Na sasa nitafuata vile amesema, waje niwaache hapa. Asante sana, waje Mungu awabariki. Thank you so much. Ganisha au kutenganisha watu. Wale wametoka kwangu Gilgil nimewaona, hata yule amepreach anaitwa JJ, anaweza kubali kwamba Gilgil saa nyingine kunakuwa jua Your Excellency. Sasa sema neno moja tu, walimu wapate hardship huko sababu wamelia sana ndio waweze kukaa kwa mashule watoto wetu wasome. May God bless you. Asanteni sana. Thank you, my dear. Say,
Susan Kihika and all the governors present, viongozi wote, kanisa, waumini wote, Jason Moreivi, eto gegeoka. Bwana asifiwe, Your Excellency, karibu Nakuru, na tena ni kushukuru. Tulipoenda huko Olkalao, I had this leadership ya Wakorino wakituma your deputy ati wapatie siku Nakuru. So nilipoambiwa umepeana siku, nikaenda nikapima nguo ndio nisikue na ile ya siku hiyo. Ndio nikae Mukurino. Your Excellency, wale tuisikiza mahubiri. Hii serikali iliwekwa kwa maombi. Kuna mambo mengi imefanyika. Wakorino wakasema tuombe nchi hii. Na asante sana kwa sababu kuna wengine tunakaa kama tulisahau ya kwamba hii serikali ilikuja kwa maombi. So thank you very much kwa kuwa ulipeana hii siku ambaye nilisikia ikiulizwa. Your Excellency, wacha ni kushukuru kwa mambo ya ile janga ilifanyika kule Maimahiu. Pia huko tulipoteza watu wengi zaidi ya 60 na Wakorino pia wakawa. Hata wengi mpaka walilete maombi. Your Excellency, tumejaribu kuwatoa kwa kambi ndio wanze life upya. Ile imebaki ni resettlement. So nakuomba tu kulingana na vile uliahidi, utumane ile mahali angaliwe ndio resettlement ianze kwa sababu uko ni kumbaya. Na pia jana hapo hapo Maimahiu tulipoteza watu 10 kwa ajali ya barabara. Tuendelee kuombea nchi yetu. Your Excellency, hii kanisa ya Akurino, hata kama mimi sio Mukurino, niko Mukurino nusu, wanajua tunafanya kazi na hao. Yule kijana ambaye ni youth, alilete memorandum ya youth, ni Maela, ni wa Naivasha, na hata alikuwa amesimama iye kiti ya MCA. Kwa hivyo, ukiona nataka kazi ya uongozi, Your Excellency, jaribu kumfikiria. Hata hapa, mimi niko na Mukurino. You challenged us, Wakorino, that we don't employ Wakorino. Nikawambia mimi niko na Mukurino. Nimeona Muthoni, Mary Muthoni, anafanya kazi ofisi yangu. Kwa hivyo, hata kama serikali inaajiri na sisi viongozi, tujaribu. Asanteni sana, Mungu awabariki, na muendelee kuombea nchi hii, kwa sababu itasimama kwa maombi. Asante. Vaa kilemba. Wetangu lakamuliza, mtu akasema huyu amevaa vibaya. Wetangu lakauliza, na wewe umevaa kilemba, wewe ni nani? Huyu mheshimiwa asitaki kusema ni wa wapi. Na kweli alipoulizwa asema, hiyo kilemba sema ni ya dini gani? Hakusema ni ya Wakalazinga, na hakusema ni ya Wakorino. So alisema kanisa ingine ambaye hata Wetangula. Do you know Wetangula alimwambia wewe, I order you are indecently dressed, toka. Na alienda akatoa hiyo kilemba. Kwa sababu hata anavaa kilemba na kanisa azemi ni kama angezema ya ameokoka kwa Wakorino, angekubaliwa kukaa. Lakini Wetangula alisema hapana, uwezi kukaa hapa kama unaanza kuleta hiyo kesho, na mimi nitakuja na kofia ingine, imeangaliana na huku nyuma. Niseme ni ya. Kwa hivyo tunasema tuko na Mukurino mmoja, Mheshimiwa Kalemba, ambaye ni chairman katika Bunge la Taifa. Karibu Kalemba.